Kara, mimi werenda kwa kidogo. Ndambola nende kazini. Kwa vijo were kabla sidza mbola, nikaanza nikurichire kitu kidogo, mapeni kidogo kwa kuroshamba. Nadhani uzanielewa ndugu yangu. Nakuelewa. Nakuelewa kabisa ndugu yangu. Tosa ni shida. Lakini Fikara, were na malakali na dimikika. Kwa sababu utanipa zizo pesa za uro vipandeni. Kara were hana upeni kidogo ndirichire. Ambo nda gula kidogo unga nami. Mana unga boza ni kumera ndugu yangu. Okay, kusuri roskali na tabu. Sawa mfa wangu. Riro nda kupapema peni pia. Gaistra pia roo ure darisa hao. Lakini nda kutengeza roskali na tabu. Kwa hivyo sindato wa mimi na malani alikotira angu mumu na nianze kwenda. Sawa sawa. Ya, kuna shi. Okay. Poa bro. Sawa. Sawa kumashi. Asawa. Alipe Jesu. Asikuwa masii bai. Bila msira yenu kare inanyesaka la ninu maokofu. Nifaniki himanzo hono nikresi kisha fendere. We kwani uhani we? Ha? No zambula hii we? Mbona we sikuwele we lakini? Ha? Naifana biki dundundu. Nabiki dundundu. Nabiwani yuno. Haya karibu bai. Zina sidari sikira nabiwani kidundundu. Hai. Ya amu. Hai, tukia msengira hano msikize yuno nabiki dundundu hai. Ah, karibu ziramuro wani kwa sababu mimi hapa bure ni kwa mbolani. Ah. Panza kamare nikavoya munisamehe kwa sababu nianzania usemazi na nani ndio nimekuwa manyama zina ngine. Mimi kwa mazina kama kamili naifa kuhunziho ndo zina rangu mimi. Mimi na mimi naifa kimburu mimi. Huyu ni mkulu wangu. Okay. Bafijo kuhunziho na kimburu mana wa mulungwa nani sana ne kiasi kwa tatu nitungani sana ninu munanyesa munahenzwa mino ninashukuru kwa kuamanya na mazina gangu ngagorezi gwambira na ifana bi kidundundu na mimi mulungwa nitsagula ndimi mutu ambaye ndasafirisha atu mende warabu kati warabuni ino mulunguni. Sio mnanisikira. Mana wa mulungu aikala adhani huma mimi haha. Kitu kichonere haha mimi ni kuambira kuwahubiria kuhusu neno la mulungu. Je, maokoka na kumanya Jesu masihi nui? Eh? Manake mimi ndimi mtu ambaye ninda safirisha atu kwa hirika hiko kwa hirika mulungu. Vikara we nabii. Were sino kwenda kwa Zulu. Were funda fa ama funda kwenda moyo na maloni ziburiru. Kunziho, bao ni zaho, shakari singo ni kala gabado ninui. Mungina mbiya kundani, mulo leo tuwa wosi wakala mwadi mwakanazi. Wakala here kwa panifea. Mwazi tenge zira makaloka kwa kumwanya kuri ya usi mimi. Nilo lirani haro henye upeni, munire kere henye ure huwari na mini dime kwenye kufuka lukupu. We, kimburu, enda mwandani, unire here huwari, ngise mfukoni, kila kitu matere, kila kitu kulicho mnyumbani, mboza. Kufunziyo mbona we, mfaza mwana kuna shuli ze kumanya zariani anambola hii unamuamini tulahisirahisi. Akala nwa kwa rano, unamuamini ze yunu mfaranza unanza kumona we. Uwe baki hao na mimi nenda kuko kwa Jesu Masihi, uwe baki hao. Ambo mbulume sana, shoris. Amba kanzi kumona Jesu Masihi, usizoka nipigira lonzo chenda rone dimingi za yacho mulungu. Usize nipigira lonzo, senzi kuamba ho, minuwele kidundundu wele sikuwa mini, hapana. Zako nyarangu, lindu rehuma na zarifisha.
lipeleke ni duniani neno kama lilivyo. Usiweke kitu wala usipunguze. Ndio kaka zile nangu. Ukikana kuniamini mimi, unayonde muamini mbona mwanya mwenye. Kujona wevinu. Mulunguni uzangira mwanga kwa mwenga. Mimi ndi mwondo kuzantekeza nangi zatu. Na ndapangiza kari mwemba kwa mwemba. Mumo mumo. Ah. We undani ngiza? Ama undani giza? Bangizwa, bakizwa, josi nyo vimenga. Muga hendi yako sini yako ndimi. Bagi nikiza kungiza, niza kwa mada kusiza. Hana wimu. Hata. Aya, na shukuru na imani ya bana ikale nani. Aya, mumo ndani, munoholwe. Alafu kuna mkine roa vunda mumo. Umumo ndani. Zakumbangizira kila kitu kwa mapeni, kila kitu kwa mumo. Ela na malanikiza fika kukwa mulunguni, niko onewu. Enda vijo besi zekona kama reku. Na maleze kone mumu. Suka leo zarambisha kila kitu mumu. Zahala kila kitu cha kwanguka kupawe. Beni si zekona kwa mlungu. Ai. Havina utu kuunziho. Kale kulumira mzalumira kare. Mavijo kufoyeni uzima sena. Uobo kuunziho jeriwe. Undaminize mtu wananza kuuza yuya. Takumenya zambolahi. Mimi ni richa. Mbata nimi zelash. Kila kitu. Nyend. Unakwena hohosi we. Unabaki vijo we. Ah, ukara mfa wangu. Hai, nikwenda nipe mimi. Ah, nipa fukara zo pesa. Uro openi wa mundani fukara. Mana naona fukara si marathe kaheri. Nipa openi na mimi nikubringrani anze kwenda kuro mundani. Ah. Uondani uzaze mapeni ga mundani we. Kumanare na biaze, yu na biba aza shira kila kitu, aza shanga kila kitu. Haya nda kupa hizo mimi. Nirichendeka barabate. Sina mapeni vivi. Kala unda kuenda uende, kunda kuenda sawa. Mino nikwenda ani. Mambo vipi bras? Poa poa mwanangu vipi? Fresh lakini sio fresh. Sasa mwanangu, kivipi mshikaji wangu? Sasa unaona mguu huu? Mguu ulikuwa na kwako. Huo mguu ulikuwa wangu. Ndio. Kuna jamaa alimwacha nabii. Huyo jamaa anaibia watu. We. Hebu niambie. Huyo nabii anaitwa Kidudundu. Huyo jamaa juzi kaja kanipora pesa zangu zote brother. Na licha hayo hapo kona hivi kaingia napo kapora mwanamke mwingine na. Hapo anapo pia hivyo napo. Nabii Kidundundu. Nabii Kidundundu, nishamkumbuka mwanao. Sasa fanya hivi. Yeah. Mimi nilikuwa humgu, mimi naenda zangu kazini, lakini sitaenda leo. Sitaenda kabisa. Twende zetu kule kwa. Wewe una nambari ujeriwe. Una nambari ujeriwe kusiyo nabii. Unamwona yunaze kuza. Beze azire kwa moro. Fuzona na hongirani yao. Zokala ndakasi. Aka nadhira nabii Kidundundu. Vikara, uyo nabii. Aa, ni waulongo nabii. Eh? Unabate? Aa, ni waulongo. Hata yumo na ye haha. Beze rino moro wakala wako ni kuko. Iye na ye. Jakwenda jose ofi ya jakwati. Anonze kala na kwambira. Kuza unani mfutere kishonde. Vino vize. Cheza kwa mbira, usiamini mtu ni nabii wa niuya. Kulola kare jwarijo. Shomerenyo kana nabii wa niuya. Be. Upeni wosini tu wazola ja kuko ndugu yangu. Bela ndafika kwa mulungu. Na kwa mozani udhi we. Uzani udhi ajapo. Vikara vino tafuendeze ndugu yangu. Nena mwenye. Ah, sasa my brother, mimi niko na wazo. Wewe uko na wazo gani? Labda tuambie una wazo gani. Hapa la kufanya ndugu yangu. Bila kuchelewa, hajafika mbali, tuendeni zetu tumfuate bila kuchelewa. Na kufanya hapa ni moja kwa moja mpaka tumshike. Tuendeni zetu. Lakini sasa tulia, mimi nisikize, mimi nisikilize, mimi tuendeni zetu jamaa. Sasa sikilizeni jamaa. Sawa, nisikilizeni. Hapa hatujui kama ameenda hivi
au umeenda hivi. Sawa? Check mimi na nashika njia hii hapa. Sawa. Sasa wewe fanya hivi. Tunagawanyana hapa. Mara mbili. Sawa, ama mara tatu. Sawa? Mmoja shike hili, mwingine shike hili, mimi nitashika hivi. Sawa? Sawa. Sawa mwanangu. Atakayemuona, jamaa, atakayemuona mtanipigia simu. Sawa jamaa? Fiti fiti mwanangu. Akuna na hiyo no, yuno na bibi yuno. Arafusosha bei huyu. Sini brain no ma. Unabini mjinga sana yule. Anishirope ni wangu. Karisma kana kwenda huko. Amkwenda huko. Gomnenda hitamna nigonga. Pore mama. Pore sana. Zoro kwamba uwe ndwe nabi. Kwa sababu una nabi anefana biti dundundu. Gaga maloko nako pewe na mtu wa maloye mama. Kara aniko vora pesa za musose. Tafuna na chope pore ni kwa kumugonga. Ah. Sipa kana ndamona hima. Kidundundu. Kidundundu ni hii yeye. Anakalaje mtu huye? Ah liwe mama, ah li hali keleweka. Ka gamba mbere ni nyuma nyuma ni mbere. Funda nena mama. Kidogo mase kidogo kidogo hetu naja nayo kidogo akoma hema kichache ima ima ndambira ba kidondo kumbe unabiwa kilongo wewe unabiwa kilongo kichana eh unafikiri una dharia bwana tafuta una ndugu yangu anakupa kila kitu cha kwako cha kwehu anakupa wewe kumbe unabiwa kiwa ino wewe unafika mungu afika mlunguni pambafu sana wewe bro squale mbona una nani lakini sina bii na bini hii mimi na bii mimi Kata na bina milioni hiko na hiko. Sikuelewa mimi mse nangu, unamaanisha nini? Uwe kunielewa mimi uwe, unaanza kuniona si ndio? Ah, hurida, shukuria. Hello? Wewe mkulu wangu? Zamo nakukuya na biki dundundu. Zo hano malo, hano ritengeza kazi zana, he du malo, vivi kare usichelewe. Dakika mbili ama dakika tano kalo zafika, haa, nakungoja. Aya, aya, ndugu yangu. Kuelewa bro mimi ngo unanishangaza ndugu yangu kuna ni kwani wewe kunielewa mimi wewe kurira kurira ta kama kurira usichimbire kama kurira unanielewa karashe ikarashe kumba mwiziwe eh uwe kunimanyi ani pasi ni pairo msigo yangu zokupa kila kitu nipa Atini la kwa brani hapa na maseye seye bo wati seye si mimi na shana shanga shanga kanimanyi yoweza kala kuro karashe Ni huyo, ni huyo, huyo mwenyeo kanipora huyo. Oh, sikilize. Nisikilize bro. Sasa utanijua mimi ni nani. Kile kitu changu ndanipa we. Wewe nisikira? Ndanipa. Sasa we. Sababu una lakini lakini ndio lakini. Wewe tosia mwana ni lakini ni hani lakini ni. Kwani hani lakini ni? Hata naye. Mbona hapo kuna bali mpaka bora. Unazendo na bii. Unazendo na bii wako ila tu. Unazendo na bii. Unamzinda ndare kukurero. Ah ah jamani, tafadhali jaribu nikitoa kwa leo usimanye mkuu tena yeye. Wewe. Kumanye mwezi huu. Usimanye mimi na mkuu. Na jamaa hata tafadhali. Na bii wani. Yaani kile kitu tunazonishare mimi. Tafadhali jamani. Unafanya hivyo tunapatikana kwa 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 nosa. Tafadhali mimi, tafadhali mimi. Una bii wani wewe. Eh? Una bii. Hurira. Sikiza. Sikiza ni jamaa. Jamaa sikiliza ni sikiliza. Jamaa, jamaa ya gumle na gumi. Subirini, deka moja. Deka moja. Tuje tumalizie. Nisikilize ni. Tuje tumalizie kazi. Huyu sina bii huyu. Na bii gani? Jamaa hurira. Bii. Lakini jamaa mosa, jamaa ya gumle na gumi. Jamaa. Thank you.
nyinga hiwe. Kimburu! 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 Jamaa, huyu sio. Huyu sio. Mnanielewa? Huko likotoka ndo nimemuona huko. Unambaze wewe? Huyu sio. Option akurio mbele. Mimi una mwingine kama huyu. Tunasemaje? Jamaa, hamba zambira mimi, nitupige zambira mimi. Kwani kwani mwanga hinu? Unahakika? Wewe ufikara, njoo kwa nani? Wewe, acha kutoroka. Imagine kwani kana wewe sija nini? Ndeni. Ndeni. You say ye zambira jamaa. You say ye bule. Zasikira. Say ye yuyu. Ni mugine yuyu, ni mugine kuriahu. Zasikira. Mane! Ah, agora que foi a mãe. Ela foi dar o zero zero até a vifo da ficar. Mas que era? Agora era quando a mãe se... Ainda se curou para a Muganga, para a Sabiani, para o Tukero Calazana. Quando eu quero dizer que eu não sei Muganga. Eu fui ao Tengueza, eu quero dizer que eu não sei Mas que era? Ele foi de me coelho e assisti nasce. Para ver se eu era quando a... Zicocote, mas é... Zicocote, vende, para saber o que eu é. Kama nyari narumi sana. Emo kala reruni bako, machiruni kwehu. Zona, ama hata kwangu mimi. Kwa vizyo siku kote finde siku kwa mkwangu. Kabisa, kabisa. Nde siku humasi. Sawa jamaa, lakini... Mimi kitu ambacho mnanishangaza na... Nani nakamaliza? Simanyi mtu, ndio mnanipiga pika jamaa. Nasa mpeo kwa mboka la pore. Ansa, mde. Maruru kwa la zana. Ansa, pore, mate. Ansa, kuna shi. Chapching for la quash, well of quash left. Chapching for la. Sonny, Sonny Tawana, Sonny, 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 Karibuni mzafika. Hamkanga yuyu kifonyongwe. Mzafika. Kana rimshindaro. Tamona. Nashukuru sana mganga. Ela Sufo no habe kuna matatizo kwa kana ubuja. Kuria humkanga kwevu. Tatizo ambalo rina ubuja mganga. Nekukala kuna mtu ambaye anazihenda mimi. Hata beona dimao kwa mwona mtu mungine. Atumaka mamaza mwona mtu mungine. Nekukala na maanisha. Yani mimi beni na manzangu wa hiri. Ambaye simanya kala wambo lahi na nakalahi. Zanasha nihenda mimi ni mbeni ya nzangu mimi. Nikiambira simi lakini makiacha tandi wendi we. Hata makiza shudi, yaka maro kala simi. Zaelewa mganga. Zikara. Makana kuwa. Makana mbira. Unomoro, uonazewe. Dofika jadini nafu, laba kufika kukwa mganga nafu. Dofika pata angalau hirizi. Fuka saidhika. Zakusikira na zakuelewa kijana. Uzafika. Elauwe. Ama nyinyo sini. Muna bujwa. Nina usia mtu wa refa kapindi. Ila fukara na usia kwa kwekeza hurirabule. Domana inambuja.
Yani wafa kwa madhuluma, walagwa, wadhulumiwa. Funda hendaze, hata ili anafsi isikutize. Na kwa nini inaza kwenye fomu ya dizeni ya mtu ambaye ni zamini inahalana na mino, huyo mtu na mino ni hani simanya. Eh? Namna yani? Igara hara kuenda. Na fomu yire huyo mka. Ndio kana kafunda ze ama ndafupa mbinu yani ya kutengeza kwa sababu mbata yonde mganga. Mganga kuweza kusuhua kwa hiyo. Ikara mganga sisu he fumala ofutengezere kana ni madawa ama utuanua wosibo kala ilio nafsi fudime kuingamiza kamari inakutatiza za vivi kara iza nihenda mimi hata naluma ni miri na bigba ni anzangu kwa ni majirani yangu ha mana bila mikala ni nabimu longu na temu tusiumanya na nikipa naoni anaza kwa fomu ya kwangu mino sina husia naona yesimanya. Hebu uko ole mganga. Takusikira kijana. Nakwambira. Usifika hapa leo utafika mtini. Ela unanipaka sikomu ndugu yangu we. Kijana unanipaka sikomu. Suka la kafete mikika. Finade mikika. Ela. Maana nina usi ambayo hiyo. Heza fika siku zebule za kufa. Fikara nini ukasi mnu nipayo mna mala nila simishe. Taenda kuila simisha tuwele. Nikasi komu ase nani. Lakini hamza fika. Damu padawa. Lakini marufuku. Usilashe pa mutu. Marufuku za mamba. Mane yo dawa. Isionekane ni mtu yoyosi wiyahu. Arika fikiria. Masharti gaidawa. Hondo kala. Ndo nembera. Ndo zembera. Zembera nayo. Ukimana. Ukigbira na mkono. Andasha na tisikira kusharo. Nandagamika. Kanda uya kiheri. Kanda mbujabuye. Tanisikira. Nakuhisi na kiheri gaga uga sikire. Ni muhimu sana kwako. Mana ukikosera shaurio. Usiwi ha. Tanisikira. Ida wa isio newe ni mtu yoyosi. Arieketu wile ha. Ela kalo nenda. Zembera nayo. Ukimana. Unaigbira mkononi. Ira kuno. Ira. Unaigbira mkononi. Sanisikira. Nifishoshenye. Nisimu. Rani. Samuelewa. Tanisikira, unaibira mkononi, na ukiyosha na mnai. Nandangamika, mananda sikira kusha, na kandau ya kiheri. Hai, sawa mganga, kuta kuelewa nuku yangu. Nisawa, mbalosi suni usi. Shabla, mafisho, famire kima jie huko za ajio kumbose, na sishwende fuka pate kusaidika kulia humizi nipehu. Nini tabu sikala tabu. Ikale chocho siki na chocho si mzichoreha. Nani mandesenyo. Simi yangu inarendika na chula mzichoreha. Ha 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 ha
Zilolere zisende kuko. Wenda nikuno we. Msenangu. Na mi remi robu zi wangu we ha na ugombe wewe. Soma nyame vino matsere msenangu. Bila vijo wandi mboka nipapachi bufukara kenyu. Sawa bai. Jambo rizo. Lakini wewe na morona wewe. Kuna ndako ela kisha kisha shosi nikaenda shosi ela nikakufikira kwa kwako. Habita usijali mane uhawe. Nafusu mure sumure kidogo kwa sababu nona. Wezu. Lola suje ziri ya haria. Fusumure fasa kwa sababu nona buziwa zina duwa zikenda kwa. Uya mtu bai. Uya zeye na bi. Ambana zeye na bi kidundundu. Tafuchenda siku hiri ya kule kwa mganga. Na kumbukira. Wevi na margisa na nae. He? Usinambira msinangu. Hakia mungu kamare. Jeri kamare. Na margisa na nae. Kabisa kabisa. Waji omono nambira sai. Atumande shikpa mani kamare. Manake mazeta mina mwere funa nipa wasi wasi. Juu bevino. Anambula mfano wangu mimi. Hata naoni wa mina pigba mimi. Kumbe beta ni mchomba yitawa maisha wako yikofa kapindi lakini waenda poa sana. Masa beto wadawusi zehu mira minu. Na marikisa na nae. Kabisa, kwa vijo sikali na wasi wasi na kakunda mbula na biza ya rembola. Sima na biki dundundu, sima utuwani. Saina marikisa na nae, to sikali na tako. Atumandeshi poa. Kabisa kabisa ni amini ni niru na pambia. Kisa wabai, waenda poa sana mi. Wada wayangu mimi, nda pidi mite kuli kafe in case of pengine mbolo tungine kombere. Nekala na ayo, nekala. Nikinga. Ni sawa kamari. Mafijo, afina uru nenda hiwe? Mimi ure na nafika ama sishini kidogo. Oh. Tami ure na ure mirobuzi haha na ugombe. Lakini ure nikafika, lakini simanya kulinga ratiba. Bani fizi, endera kari ratiba. Sai, iza fika time. Ni sawa mboja, mina mini uje hani. Luka na rakafika na mabema, ili nize kama sishini. Sawa, kwa hiyo sende wasiwasi kusuri. Mazena shukuru kwa wenda fiju. Kabisa kakuna na pike heri, kidundundu na bia ni kakuna. Na marikisa na nae, uwe usa shaka kusuri. Nashukuru bro, hangu maenga sana. Sawa. Kabisa, wana tawane wasiwasi, lakini bariru. Eh? Nashukuru. Hangu maenga maa. Niaminia. Asa wangu. Mwini ndimeo kubu mwenye. Ndiwe kunziko, na kwa mimi. Sawa. Apo wabu, hangu maenga. Hai, sawa. Kupa tina mazishiri bari. Hai. Apo wabu. Apo. Sawa.